Mtazamaji, huku kame ukishuhudiwa katika baadhi ya kaunti humu nchini, wenyeji katika eneo la Mbalambala lililoko kando mwa mto Tana wameanza kujishughulisha na shughuli za kilimo ili kukabiliana na athari za ukame. Serikali imewatengea ardhi ya ukubwa ekari 10,000 ambayo itakayotumika kwa shughuli za kilimo. Waziri wa Kilimo Felix Kosgey alizuru eneo hilo ili kujionea jinsi kilimo kinavyotekelezwa. Hamza Yusuf na maelezo zaidi kutoka kaunti ya Garissa. Ni mradi unaonuiwa kubadilisha baadhi za desturi hasa za utega uchumi miongoni mwa wenyeji wa eneo hili la Mbalambala na baadaye kaskazini mashariki ya nchi. Utafiti wa wajuzi wa kilimo umeonyesha kwamba ardhi za sehemu hii zinaweza kuzalisha chakula cha kutosha kwa jamii za hapa. Muhammad Ibrahim ni mmoja wa kulima walioanzisha shamba hili. Faida kwa wakati, kusema kweli, sio kama zamani ni kuangalia mjungaji baka yake. Tulelewa mambo mingi, ni faida ile maendeleo ya mbele ndio tulifahamu sasa. Na kwa kuwa amepoteza mamia ya mifugo kwenye kiangazi cha majuzi, ana uhakika kwamba sasa ataepuka hasara hiyo. Waziri wa Kilimo Felix Kosgey amezuru mradi huu na kuona jinsi utaboresha maisha ya wenyeji wa hapa. Tunaona ya kwamba hii mradi inaendelea mzuri. Contractor amemaliza intake akitengeneza. Tumefuata, tumeangalia kanal yenyewe, kuko na sehemu kidogo kidogo imebaki, na ametuhakikishia kwamba kufikia mwezi wa pili, mwisho wa mwezi wa pili, maji itakuwa imefika mashambani hapa. Tayari wakulima 4,000 wameanza kufaidika kutokana na mradi huu na hivyo kubadilisha njia za kutega uchumi. Tumeweka mikakati ya kuhakikisha kwamba kaunti hizi zote wawe na irrigation scheme. Kama Mandera tutatumia River Dawa, ile iko na kilomita 160 kutoka pandule nyingine paka mwisho. Tayari tumeunda kamati kati ya Kenya, Ethiopia na Somalia. Hamza Yusuf, KTN, leo Mbalambala katika kaunti ya Garissa.